Najua kabisa kwa yeye ambaye ni mwenyeji, ukisikia sauti hii tu unajua nini ambacho kinakuja mbele yako. Msimuliaji wako asimulize hii ya kifo cha moyo wangu na kwenda kwa jina la Karen Steve, ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Kwenye simulizi hii kuna mengi sana, naamini utajifunza. Kwa wale ambao tulianza wote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya pili, naamini kuna kitu tayari tumeshangamua. Ungana na mimi kwenye mwendelezo wa kupata majibu ya maswali ambayo tulibaki nayo kwenye sehemu iliyopita. Enjoy. Kwani wewe kwenye maisha unahitaji nini zaidi ya pesa? Watu wanaua ndugu kwa sababu ya pesa kuliko wewe kumsaliti mtu mara moja na baada ya hapo unaenda kuomba msamaha na kila kitu kinakamala pake. Na pia fikiria kwamba mpaka sasa huna uhakika wa maisha yako, huna uhakika wa kazi. Kila muda unakuwa na pressure, maana unajua nikikosea basi kazi huna. Sasa ndio maisha gani hayo? Maisha yapi unayoishi? Lakini una uhakika kwa pesa ipo? Sasa mimi nikudanganye nini ili Yani kudanganya ili nifaidike nini? Kwanza chukua milioni 20. Na kama utakubali, nitakupa milioni 100. Na kama utaweza kumshawishi na kushawishi wasanii wakubwa, hasa wale wanaofanya kazi zao ndani ya HR, basi nitakupa 100 tena. Na kila mwezi utakula mshahara mzuri. Embo jiulize, uliwahi kusifiwa? Jibu litakuwa yani uliwahi kuhisi jibu litakuwa pana? Yani husna anakufokea wewe? Embu wache hizo, chukua mtonyo. Vilati aliona bahati ya mtende kutokea jangwani kwa pesa alizoahidiwa zilikuwa sio za kawaida. Aliamua kuchukua kile kiasi cha pesa bila kuongea jambo la aina yoyote ile, aliondoka zake. Siku inayofuata Husna alifika kwenye viwanja vya mazoezi, lakini cha ajabu alikuta watu wachache, tena wale waliokuwa maarufu kasoro Margaret. Husna alishikwa na butwa kwanza kuamini kuona vile. Alimfuata Margaret kwa haraka na kuanza kumwambia, "Margaret, mbona umesimama na umetulia tuli kama maji kwenye mtungi? Na umeamua kuchanganya na wasanii wachanga kuliko?" "Madam, wasanii wote wamekimbia wakiongozwa na meneja Virat. Yani kila siku uishi vitu kwa Margaret. Ujue kuna siku nitakuchoka eh?" "Sasa madam, hapo kuna kituko gani tena? Embu iangalie hii video alafu nipe jibu." Yalikuwa ni mahojiano mwandishi wa habari akimhoji Virat, meneja wa Husna. "Ndugu mtangazaji, subiri kwanza. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Karam ya Moto inayorusha taarifa zake kutoka jijini Dar es Salaam. Leo tuna mahojiano na manager na pia ni directly tuko naye hapa, ila vile vile kuna director mkubwa hapa nchini. Leo nataka kujua kuna kazi mpya inakuja, maana naona wapo kimya sana. Nini maana ya ukimya wao?" "Virat, mambo vipi?" "Safi. Vipi wewe?" "Kama unavyoniona, yani tunakuona upo kimya sana. Nini tatizo?" "Ndugu yangu, sasa wajiandae kunichoka, kwa maana nakuja kivingine. Si unajua kuwa makampuni mengine hayana maana, yani kazi zake hazieleweki." "Ina maana unataka kusema umehama HR?" "Bila woga naweza kusema ndio, nimehama HR na tayari nakaribia kuachia filamu moja matata. Yani hii sasa sio Tanzania tu, bali dunia nzima. Maana tumeua. Nikisema tumeua na maisha tumeua balaa. Hakuna msanii wa mchongo." "Hebu niambie, nini tatizo mpaka ukaondoka HR na kuhamia SO?" "Yani sikufichi, kule kuna ubinafsi mwingi, ndio maana unaona wale wasanii wakubwa wote wameamua kusepa. Na kwa nini usiende sehemu yenye maslahi? Unafanya kazi kubwa na malipo yake ndo haya. Yani msanii kama mimi sina gari kweli? Yani kama director similiki gari?" Hakutaka kuendelea kutazama tena, bali aliwapa ruhusa wale wasanii wote na kuambia wakutane wiki ijayo. Husna alichoka kabisa, hakuamini kama Vera angesema maneno kama yale. Aliwaza sana wapi alipokosea, lakini hakupata jibu. Alibaki na tafakari kwa nini afanye Virat
kwa nini asiwe mwingine? Mbona Margaret hakumtupa? Aliwaza mawazo mengi na mengi nayo hakupata majibu. Hayawi hayawi sasa leo amekuwa mzee Jacob alikuwa ameoa. Kuliko kumekucha, kuliko kumependeza, watu walifurika kupita kiasi. Lakini watu waliofika, mama Abeli pia alikuwepo kwenye sherehe hiyo. Palikuwa patoshi mzee Jacob wa kutegemea, maana mkwe mama Abeli angekuwepo. Na alikuwa na tabasamu kama lote. Walipopigana macho, mama Abeli alimpungia mzee Jacob mkono ishara kumpongeza. Mzee Jacob hakupenda swala hilo. Alitamani kumuona mke wake anapata hasira na anakwenda kuanzisha vurugu. Hilo ndo lilikuwa tarajio lake. Lakini kitendo cha mke wake wa zamani kuonyesha tabasamu, yani inaonyesha kwa moyoni, halikumgusa. Alikuwa yuko ndani ya gereza upande wa pili, hakuwa huru kama mwanzo. Miaka 7 sio jambo dogo. Yani kama mtoto anazaliwa mpaka anakwenda shule, anajikata tamaa kwamba hapa duniani karibuni tu atakuja kuwa rubani. Kama mwanzo tayari alikuwa anapanga malengo ya kuanzia miaka 7 ijayo. Moyo ulimuuma baada ya kupata taarifa ya kuwa babu yake amepata mshtuko wa moyo na ghafla amepoteza maisha. Ulimuuma sana tena sana, alikuwa ni maumivu makubwa sana, kwani wala kutegemea siku kama ya leo angekuwa mkiwa kiasi hiki, na aliyesababisha yote hayo ni mtu aliyempenda kwa moyo, tena moyo wake wote. Alikuwa mkali na kumsaini, alimsaliti. Leo anakuja kumaliza kilio cha mbwa mwizi. Yohana alikuwa mnyonge sana. Hakuwa na hamu hata ya kuongea. Alibaki akitoa machozi, atafanya nini wakati yupo nyuma ya nondo? Msiba haukuwa mkubwa ilivyo, maana aliyekufa alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Dorothea baada ya tukio lile alifurahi sana mpaka mwenyewe akawa hajui anafurahi kwa sababu gani. Jambo la kukimbiwa na wasanii wake ilimuumiza sana kichwa. Hakujua amekosa wapi. Akamuuliza tu Margaret. Margaret, tumetoka mbali sana. Kuna mtu aliyebaki isipokuwa wewe? Kuna watu waliondoka kwenye kampuni yetu, lakini waliondoka vizuri. Lakini tazama wale niliowaamini, mtu kama Virat, yani Hafidhi, Johari, mtu amenikimbia wakati tunataka kwenda kushuti movie. Hivyo amenifanyia nini? Husna aliongea kwa machozi akiwa anamtoka na alishindwa kujizuia, alibaki analia. Margaret alimkumbatia na kumwambia, "Mbona unalia bosi? Hakuna kilichoharibika. Kila jambo litaka mahala pake. Cha msingi umetujua. Wote umetujua tabia zetu kama vipi hizo siku mbili twende mji mdogo kwa fungo, tukatembee mlima Tongwe na ikiwezekana tukatembelee kwenye mabwawa visiwani, mabwawa yenye mamba wengi sana. Lakini mamba wale hawadhuru. Watu wanatuliza vichwa na kujua ni kitu gani tufanye ili kila jambo likama halipaki. Sawa Margaret, basi mwambie na Salome kama itawezekana naye ajumuike na sisi. Usijali bosi." Waliongea mengi kuhusu na kio kwenye hali ngumu sana. Mambo yaliyomkuta yalikuwa yanasikitisha kwelikweli. Aliwapenda na kuwajali, leo ndo wanamsema kwa ubaya, lakini alijipa moyo kuwa kila kitu kitakaa mahali pake. Akiwa bado yupo kwenye tafakari nzito, mara alipigiwa simu na msambazaji na CEO wa kampuni ya usambazaji filamu ZTZ. "Habari yako kiongozi." "Husna, kumbe ulikuwa mbinafsi kiasi hicho? Yani tulikupa heshima kubwa, kumbe hauna thamani hiyo. Zaidi naomba tuheshimiane, sawa? Kama na wewe umenunuliwa, basi usinichoshe. Usinichoshe kabisa kiasi hicho, sawa? Mimi nina familia, hawapendi kuiona haya yanaendelea, sawa?" "Sawa. Lakini mbona umetena mambo ya kipuzi kiasi hiki? Mimi nilikuamini nikakuchukulia kama ndugu yangu, lakini nini umefanya?" "Zaidi, kuwa mwelewa. Mbona na wewe unakuwa mzembe kiasi hicho? Hebu fikiria wasanii wote walikuwa chini yangu. Mbona wengine wameondoka vizuri na bado tuna maelewano mazuri? Kwa nini hawa waliondoka kwa pamoja tena wanakuja na kusema eti mimi ni mwadhurumu? Na kwa nini ni wadhurumu zaidi? Kumbuka nimefanya kazi na wewe miaka mingapi? Uliwahi kusikia kelele za aina yoyote ile? Mbona hujifikiri ndugu yangu? Ila nitachunguza mpaka niujue ukweli. Nakupa ruksa, fanya utakalo."
fanya uwezalo. Pia kama nao umeamua kuichafua, basi nichafue tu utakavyo. Mimi niko tayari. Husna alikata simu na kuendelea na safari. Alipofika nyumbani kwao, alikuta waandishi wa habari walikuwa wamejazana. Huko alikuwa anamsubiri kwa hamu kubwa sana. Kwanza alivyoona vile alishangaa sana, baada ya kuona vile akajua kuwa kuna mchezo mchafu unaendelea. Vile anasimamisha gari yake tu, walikuja waandishi wa habari wakiwa wanataka kujua nini tatizo ambako wasanii wake wengi wakaondoka na kwenda kwenye kampuni inayokuja njiani ya ESO. Kuna wengine walikuwa wa Arusha. Katika wale kuna wengine walikuwa wanarusha matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Kalamu ya Moto TV inayohusisha kurusha matangazo yake katika jiji la Dar es Salaam. Leo tupo live kwenye mahojiano na CEO wa HR. Sio, yani sina mengi, ila mfahamu ni tajiri wa kike, anaitwa Husna Ramadhani. Husna, mambo vipi? Husna baada ya kuona hali ile alijua wazi kwa kuna mchezo anachezewa. Akaona punguza hasira na kuweka sura ya kutabasamu. Mambo poa tu? Husna, hebu nieleze kwa nini wasanii wote wamehama? Samani mwandishi, usiseme wasanii wote, bali ni baadhi ya wasanii ndio wameondoka. Tumefika kwenye kambi, hatujakuta mtu aina yote ile. Nini tatizo? Ukweli wiki ijayo tulipanga kushoti movie, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, basi tumehailisha. Inasemekana kuwa wewe unawadhulumu wasanii. Je, hiyo tuma ni ya kweli? Kwa nini unahisi ni kweli? Sina uhakika. Ndio maana tumekuja kwako ili tujue ukweli. Hamwezi kupata ukweli kwa staili hiyo. Mimi nitaongea kwa kujitetea. Mimi na huyu alinipa kesi hiyo, naye ataongea. Lakini kama tungewekwa pamoja, basi kila kitu kingekaa mahala pake. Je, tutegemee filamu mpya kutoka HR? Bila shaka inakuja kazi ya kwenda, tena inaweza ikawa bora zaidi ya filamu yoyote ile iliyowahi kuonekana kwenye kampuni yangu. Na nakutakia tu usiku mwema. Mkae tayari, mzigo mpya unakuja. Husna aliongea huku anatabasamu mpaka wale waandishi wenyewe wakashangaa, wakawa wanajiuliza ni kweli Husna kafanya au ameamua kumchafua. Maana kumchafua huku si kumchafua kitoto, yani amemchafua kweli kweli. Upande wa pili, baada ya mzee Yakobo kuona sasa mambo yamekuwa vizuri na alivooa, basi ilikuwa ni zamu ya Restuta kuolewa. Kilichokuwa kinafuata ni ndoa ya Restuta. Wakiwa wamekaa kwenye kikao, Restuta akaitwa. Kweli ya kugoma kwenda, bali alikwenda, kwani waswahili wanasema kubali wito kata maneno. Alifika mpaka eneo husika, alikalishwa chini na mzee Yakobo akaanza. Husna mwanangu. Abe yanko, binti yetu umekuwa sasa na unabudi kuolewa, na ndio maana tumekutafutia mchumba ili mwezi ujao ufunge ndoa. Ndoa? Hapana yanko, kwa sasa hivi hilo swala haliwezekani. Haliwezekani. Aliongea kwa hasira na kuondoka pale. Alikumbuka maneno ya kaka yake Abel kuwa karate mwisho ni baba yake ambaye alikuwa anakaa kwenye kijiji cha kisiwani. Alipotoka nje, alichukua pikipiki na kumwambia mpeleke kisiwani. Kwa kuwa alijua huko anaweza kutimiza ndoto yake na kumfanya aishi maisha ya furaha, alifanikiwa kufika kwenye kijiji cha kisiwani. Alijiuliza mambo mengi sana. Aliuliza mpaka akafika kwa mzee Liplahi. Alifurahi sana akatambulishwa na ndugu zake Simon pamoja na Krala. Mwanangu Restuta, karibu nyumbani. Asante sana baba. Vipi uko kutoka kwema? Uko kwema kabisa baba, lakini nimeamua kuhamia huku mpaka pale nitakupata pesa ya kwenda chuo. Restuta, umegomana nini na mama yako? Kusema ukweli baba, pale nyumbani wamenichoka. Una maana gani kusema hivyo? Mjomba amenitafutia mchumba. Mjomba wako Jacob ndio anataka hivyo? Ndio, hivyo Jacob anataka vitu kama hivi. Kwa nini? Atakuwa lini? Lakini kila siku anafanya makosa, lakini sio mbaya. Mimi najivunia kuwa na wewe. Najua mama yako atakuwa na mawazo mengi kutokumuona binti yake, lakini kila kitu kitakaa sawa. Wanasema nyumbani ni nyumbani, na upendo aliopewa Restuta na ndugu zake pamoja na baba yake ulikuwa na upendo usio kifani. Mpaka akajiuliza muda wote alikuwa wapi, kwani hakuwa anaupata upendo kama huu mwanzoni. Siku hiyo iliisha vizuri kwa Restuta, lakini
pia ilisha vibaya sana kwa mzee Yakobu pamoja na dada yake mama Restuta. Walianza kutafuta kila kona, kila pande za mji wa kufungwa, lakini hawakupata kabisa taarifa yote na kumpata Restuta. Mzee Yakobu akaona isiwe tabu, kwani shingapi alichukua usafiri wake na kuanza safari ya kuelekea Mandera. Alikwenda kwa mwendo wa kasi ili awahi kufika. Alifika mpaka kwa mama Abeli. Alipofika alimkuta mama Abeli yupo nje anapiga story na jirani yake. Mzee Yakobu kuona hayo moyo ulilipuka, akajikuta anapanisha hasira, tena hasira za ajabu tu. Sijui kwa nini alijikuta kwenye hali kama ile. Alitamani kwenda kumshika na kumpa kichapo cha hatari yule mwanamme. Alikumbuka kila kitu. Siku sio nyingi alipiana taraka, tena mbele ya mahakama. Akaona isiwe shida. Alichofanya, alimfuata mama Abeli kwa hasira, huku akiwa anafoka. Wewe mwanamke, wewe mwanamke unanitafuta eh? Na kwa mimi unanitafuta, sio wewe na sio wewe tu, bali wewe pamoja na mwana wa Abeli. Baba, kuwa na heshima na nyumba za watu. Umetoka zako huko na makelele yako unaanza kutofokea. Haya, nani anakutafuta na anakutafuta kwa sababu gani? Haya, umemficha wapi Restuta? Ujese unazaika vibaya eh? Sasa mimi Restuta wapi na wapi? Unajua alipo, nitakufanya jambo baya mpaka mwenye ushangae. Jambo baya uwe fanya tu, lakini ukweli ni kwamba Restuta sijui alipo. Na Abeli aliondoka toka asubuhi yeye pamoja na mkewe. Mimi najua kuwa wewe unajua kwa Restuta iko wapi. Sasa ngoja nikuonyeshe kama upendavyo, lakini ukweli ndio hivyo. Alafu wewe mzee, mbona wenzako wamebadilika? Kwani wewe usibadilike? Kwani mambo ya miaka ya zamani unaleta leo? Hebu badilika wewe. Unanishauri wewe kama nani? Wewe ni mzazi mwenzangu, jifanye mjuaji. Naona siku nyingi mdomo umekuwa mrefu, muda sio mwingi tutaupunguza. Sawa, mimi nasubiri. Mzee Yakobo alitoka kwa kiwa mifura kwa hasira. Wakati anataka kutoka, mbele yake alimwona kijana wake akiingia na mkewe. Mzee Yakobo alijua huyu ndio anajua kwa Restuta iko wapi, maana wasije wakaharibu mambo. Akateremka na kwenda kumkuda mwanaye. Alimkwenda huko kimoja kwa hasira. Wewe mwenda wazimu, aniambie Restuta iko wapi? Unaniuliza mimi kwani mimi nakaa naye? Nikuulize wewe, Restuta ana hali gani? Mzee Yakobo alipoona kijana wake anamletea masiara, alimchapa kofi moja zito ambalo lilikuwa halina mfano. Hivi unakilete mamu wewe? Unakilete mamu? Yaani mimi naangika kumtafuta Restuta alafu wewe unaleta masiara. Kama ningekuwa najua ningesema, na kama ungekuwa unajua maumivu wanayopata wenzako, basi usingenifanya hivi. Sasa wewe nimekwambia, baki na mali zako, mimi nitabaki na mama yangu. Abeli aliongea kwa hasira na kumsukuma baba yake, naye aliingia ndani. Ninyi vijana wa siku hizi mtapata laana kwa sababu ya kutokuheshimu wakubwa, na yaani mtateseka sana. Lakini akiwa anaendelea kubobwaja, simu yake iliita, namba ilikuwa ngeni. Akamkupokea. Hello? Hello shemeji, habari yako? Safi, naongea na nani? Shemeji yako hapa wa zamani, Lipumba. Ndio mimi. Ive mkicha, unanitafutia nini? Nimekuambia usijaribu kwa karibu na mpo wangu. Sasa yani unanitafuta nini? Pole sana shemeji kwa kumtafuta mpo wako. Lakini nataka nikupe habari tu kuwa binti amerudi kwao. Kila mmoja anapapenda nyumbani. Na mbona unataka kusema kuwa Restuta yuko huko? Ndio, ni naye binti yangu. Tena nafurahi sana pale alipokuwa anaelewana vizuri na ndugu zake. Nafurahi sana. Lipumba, nakwambia unatafuta matatizo. Yaani ukijifanya mjanja, nitamwambia binti yangu ukweli wote, na nikimwambia sidhani kama atakupenda tena. Na kuomba kwa mpole, uache na mimi ni enjoy kwa na binti yangu, sawa? Aliongea Lipumba huku akiwa anacheka.
Upande wa pili mjini palikuwa patoshi, kwani kulikuwa kumechafuka kwenye uzinduzi wa filamu iliyokuwa imebeba mastaa wote wakubwa kwenye nchi. Kila superstar alikuwepo kasoro Margaret, ambaye kwa muda huo alikuwa yupo na Usna pamoja na Salome. Walikuwa wanaelekea kwenye mji mdogo wa Kwafungo, lakini katika wote Salome ndio alionekana mwenye furaha kuliko wote. Alikuwa mwenye tabasamu muda wote, alibaki hivyo tu na wengine walibaki wanamshangaa. Usna akaona isiwe shida, akamwatu kumuuliza swali, leo inaonekana mwenye furaha sana, nini siri ya furaha yako? Yani, nimeupenda mtoko huu. Umejuaje kama tunapoenda ni pazuri? Huku palinipa maumivu makali, na huku palinikatisha tamaa, na huku kulifanya nijichukie mwenyewe, lakini huku ndipo paliponipa furaha, amani, na pia palinipa upendo wa dhati ambao sikuwahi kupewa kabla. Walikuwa na kwenda huko wanapiga stories hapa na pale, walitembea mpaka walifika kwenye mji mdogo wa Kwafungo. Husna alisimamisha gari pale alipomwona binti mtu mzima akiwa anatembea huku anatetemeka. Alionekana kama mwenye matatizo makubwa sana, lakini Husna, wakati anataka kutoka, Salome akamwambia, embu subiri kwanza. Husna alisimama na Salome aliteremka na kwenda kwa yule bibi alionekana ameloa chapa chapa. Salome akamuita, bibi. Yule bibi alimtazama kisha akamuuliza, we nani? Mi Malaika, ni rafiki yake Yohana. Yule bibi alimtazama kwa makini sana, alimwangalia kisha akatikia kwa kichwa. Alionekana kama ameshamsahau au anamwonea huruma. Jambo lile lilimchanganya Salome, alibaki tu amedua, bibi, unikumbuki mimi? Ni kama sikumbuki. Salome alibaki mdomo wazi asijua afanye nini. Mara kwa mara alimuona majengo akiwa anakuja mbele, na alikuwa kama vile anamfuata yule bibi aliyemkaribisha. Alipokaribia kabisa akamuita, majengo. Majengo kwa mshangao aligeuka nyuma, alitazama nani amemuita, maana ile sauti kama alikuwa anaikumbuka. Na baada ya kugeuka shingo yake, ndipo alipokutana na uso kwa uso, uso wa Salome. Majengo alitabasamu kisha akamwambia, Malaika, subiri nakuja, sawa? Salome alibaki akamsubiri, na kupita dakika 10 tayari Majengo alikuwa amewasili pale walipo. Malaika, ni wewe? Ni mimi. Mwana bibi amebadilika sana, nini tatizo? Malaika, bibi sasa hivi anachukia wasichana kuliko unavyofikiria, muda mwingine bila hata chochote kile. Bibi, yani, anaweza akatoa machozi. Sababu nini? Sababu ni Yohana. Yohana amefanya nini tena? Yohana amehukumiwa kwenda jela miaka 7. Unasema nini? Ya, ndio hivyo tu. Yani, Yohana amefanya nini tena? Yani, sijui niseme. Yani, unasema, yani, ngoja kwanza, Yohana amehukumiwa kwenda jela miaka 7. Kosa gani amelifanya? Ameiba mtoto. Majengo, embu acha masiara yako, niambie kwa wapi Yohana. Kesho tunaenda kupeleka kule alipo Yohana. Naye Majengo baada ya hapo aliondoka na kumwacha Salome kwa sintofahamu. Alirudi kwenye gari, moyo ulikuwa unamuma sana, mpaka wenzake walikuwa wanamshangaa. Vipi, mbona umepoa? Kuna nyama limekukuta? Hapana, nipo kawaida. Sawa, ila uko tayari kutueleza, basi utatueleza, maana siku nyingi unakuwa mbinafsi. Kueleza kila kitu ambacho kinakutatiza, unaona shida sana. Jamani, hebu niacheni. Niacheni nipoe, maana hapa nahisi joto kali. Basi, hawakutaka kumsemesha na nini, walimwacha tu kama alivyokuwa. Upande wa pili akiwa ndani ya gereza la Maweni,
nuru yake ilikuwa imeanza kupotea. Alianza kuhesabu siku moja, usiku akiwa amepumzika wanapiga stories hapa na pale, kuna kijana akamuuliza, "Ujue umu kama utampiga story Yohana, hebu tuambie ni japo gani limekuleta mazingira haya." Yani kiukweli natamani kujua. Ukiniuliza kwa nini, nami nitabaki nauliza tu kwa nini ipi. Haki yangu, kosa langu ni nini mpaka sasa sijui kosa langu? Umejisikia? Umekuja kwa kesi ya kuiba mtoto, tena ni mtoto ex wako. Kwa nini mpaka ukafanya hivyo? Siku zote sheria ya kipofu inaweza kubadilishwa na ukweli ukawa uongo. Najua unaweza ukaongea na yani unaweza ukaongea uongo, ukadanganya na dunia nzima kabisa ikakutambua, lakini siku watu wakija kujua ukweli, basi uongo wako utajua kabisa kwamba umekufunika, na utajuta kuongea. Kwa nini nimuibe mtoto? Kwa nini? Na kwa nini kesi ikusikilizwa? Nimefika tu, unasikia kwa kosa la kuiba mtoto, unahukumiwa kwenda jela miaka 7. Kwa nini watu wasisikilize kesi, ndugu zangu? Kiukweli moyo unaniuma, ila mwanamke mmoja ambaye amevuruga maisha yangu, mwana katili kiasi hicho. Kaka, hebu niambie, ikiwa unapendana na mwanamke ukaweka ndoto zako kwake, alafu unamuona mtu mwenye thamani siku zote anakuja kukusaliti na anakutengenezea kesi ili wewe ufumue, yani anasababisha kifo kwa wazazi wako, anageuka kuwa adui wa maisha yako, huyo mtu unamchukuliaje? Hapana, hakuna mwanamke mwenye moyo kama huo, ila sisi wanaume ndio tumekuwa watu wa kuumiza, tena kuumiza sana wanawake, tena wale wanawake wenye upendo kama huo. Ila sisi wanaume tunaumiza pia wanawake. Ukiangalia wanaume wengi wameuliza wanawake kuliko hata wanawake walivyouliza wanaume. Unaweza kuwa uko sahihi, Mwina, kwani ulichokiongea sawa kabisa, lakini mwanamke anayeamua kumuumiza mwanaume kiukweli anakuumiza kweli. Ina maana kuna mwanamke alikuumiza? Sio aliniumiza, bali ananiumiza. Aliongea kwa machozi yake yakimtoka, aliumia sana kiukweli. Alichukua draw, yani malipo ya upendo imekuwa ni mateso. Walipata muda wa kupumzika wakiwa kwenye sehemu nzuri yenye watatu. Hapa namzungumzia Salome, Husna pamoja na Margaret. Walikuwa wamekaa chini. Sura ya Salome ilikuwa inaonyesha huzuni, na Margaret akamuonyesha kabisa hivyo. Margaret alibaki mwenyewe, akaamua kumuuliza rafiki yake, "Salome, tumetoka nyumbani tukiwa tuna furaha tele. Ghafla umebadilika. Nini tatizo?" "Margaret, unajua yani namkumbuka sana Abere." "Nini? Amna, hivi unamkumbuka?" "Ndiyo, si yule mpenzi wako?" "Ndiyo, kama unamkumbuka vizuri. Hizo siku nilipoambiwa anaoa, nilikuwa sitaki kusikia. Nikabidi nije nistopishe hiyo ndoa. Lakini matokeo yake yalikuwa ni haya." Salome alianza kumsimulia story yake mwanzo alipoanzia siku hadi anakwenda kununua gauni la harusi. Alipoanza safari ya kuelekea Tanga mpaka gari yake ilipopata ajali. Safari iliendelea mpaka kukodisha taksi na lonji yake kupata ajali. Safari kuishia hapo. Aliendelea. Alipokuwa anakimbia, pia alimwambia jua kali huku akiwa pekupeku, maana viatu alivyoona vizito. Alimueleza tukio zima pale alipomwona Abeli na mkewe. "Salome, unataka kusema kwamba Abeli ameoa?" "Ndiyo, ameoa mwanamke aliyempenda." "Usitake kunidanganya, Salome. Kweli Abeli ameoa?"
kama unataka kuamini basi nitakuaminisha. Sio kama nitaamini. Basi baada ya kumuona Abel akiwa ameshikana mkono na mke wake, nguvu zilinishia. Nikajikuta nimepoteza fahamu na kushindwa hata kujua nini kitakachoendelea. Nilikuja kushtuka nipo kwenye nyumba, nyumba ambayo imezungushiwa makuti pande zote toka nje mpaka ndani. Lakini nje kulikuwa kuna vijana wawili walikuwa yani wamelewa. Kiukweli ndipo hapo niliposikia wanabishana. Mmoja aling'ang'ania kuwa mimi ni malaika na mwingine akimwambia mimi ni binadamu. Salome alimsimulia mengi ambayo alimfanya akae kimya. Alimwambia alivyofanyiwa na wanaume hao. Na wengine walifurahia kwa muda mwingi. Husna alikuwa kimya mara katika simu yake na kutoa mambo yake. Kisha akaenda pembeni. Upande wa gerezani ilikuwa ni kama maajabu kwake, maana alikuwa amekaa hata ile wala lile. Mara alisikia jina lake linaitwa. Yohana Solomon. Ndio afande. Sachukua nguo zako na kwanza sasa hivi upo huru. Kwanza alihisi kama dhiaka, maana sauti ya yule askari haikurudia. Yohana, chukua vitu vyako na uondoke. Yohana alifurahi sana baada ya kuona ameachiwa huru kwa mara nyingine tena anakuwa raia. Lakini kwa safari hii alitoka na kiapo, alijisemea tu, Dorothea, muda wako wa kulia sasa umefika. Nami muda wa kutoa machozi umeisha. Nami nitakusambaratisha kama ulivyonisambaratisha. Nitakuvurugia na kukuvuruga kama ulivyovuruga moyo wangu. Naupa sumu, sumu ya chuki. Uchukie maisha yangu yote. Umenifanya nisimpeni mwanamke mwingine. Na kuchukia sana Dorothea. Na kuchukia mno. Yani na kuchukia kutoka ndani ya moyo wangu. Alijikuta anaongea bila kujali yupo wapi wakati anapiga hatua. Mara alimuona majengo. Pembeni alikuwepo Salome. Yohana alitabasamu baada ya kuona marafiki hao. Salome alionyesha kufurahia sana na moja kwa moja alijikuta anakwenda kumkumbatia. Walichukua kama sekunde kadhaa hivi mpaka mwisho walipoachiana. Salome alimtazama sana Yohana. Pole sana Yohana. Pole kwa mambo yaliyokukuta. Asante. Pole sana maana ni maumivu makubwa ulionayo, lakini naamini kuwa ipo siku itakwisha. Kila jambo lina wakati wake. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo hayo, macho yake yalikuwa yanakutana na mtu maarufu nchini, hasa kwenye tasnia ya filamu nchini. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Margaret. Alibaki mdomo wazi. Haya ni macho yangu au naota? Kipi cha ajabu kuisi Margaret? Ndiyo, na amekuja kusaka vipaji na tayari nilimwambia kuwa uwe ni mwigizaji mzuri, kwa hiyo unaweza kuungana nao. Ama kweli ni bahati. Hilo sina kipingamizi. Kama Masiara Usna aliwaleta wale wasanii wake wachanga akawachanganya na wale wa kijijini na kuamua kufanya kazi, walianza mazoezi na filamu hiyo ilipewa jina la Chozi Langu. Usna alikuwa anapima ubora wa wasanii wake na je kama kuna ambaye anaweza kufanya vitu na nchi katikisika. Upande wa mjini mambo yalikuwa bambam, yani kila kona watu walikuwa wanazungumzia filamu mpya iliyotoka. Ilikuwa na jina la Nipende Tena, yani waliocheza filamu hiyo licha kwamba ni watu maarufu lasha, walifanya jambo ambalo lilibamba siku ya uzinduzi. Kalamu ya moto walikuwa wakirusha matangazo moja kwa moja. Husna kuwa mbinafsi sana alikuwa anafuatilia tukio lile moja kwa moja. Wasanii walikuwa wenye furaha sana. Na Ivirati alikuwa amevalia suti safi na ilikuwa ni full. Alikuwa na furaha. Watu walikuwa wengi waliohudhuria filamu hiyo. Mwandishi wa habari alimfuata Viran na kumuuliza, "Bwana Viran, mbona unaonekana mwenye furaha sana? Nini siri ya furaha yako?" "Kwani wewe huoni? Yani tumeachia kazi, sio zile za kuishia magomeni.
una maana gani kusema hivyo? Tazama filamu hii, alafu utanipa majibu. Unataka kuambia nini mashabiki wa filamu nchini? Nawaambia wakae mkao wa kula, kwani vitu vizuri vinakuja. Asante sana Viran. Lakini pembeni yangu nipo na Hafidhi ya Fidhi. Mambo vipi? Abe? Yaani umeamua umu? Ni kawaida yangu. Unaona tofauti gani kati ya ICO na kule ICR? Tofauti ni maslahi. Kule alikuwa hapo chini kidogo, tofauti na huko. Je, bosi wako zamani aliwahi kukudhuru kwenye kazi? Siwezi kumsema vibaya Husna. Najua amenitoa mbali sana, lakini unajua kuna mambo mengi. Alafu jua kwa hizi ni kazi, naye ni maisha. Nimepata fungu refu, kwa hiyo nimeondoka kwake, lakini sije nikawa adui yake. Hapana, sio maadui. Je, inawezekana siku moja ukawa chini yake? Mimi naangalia pesa bro. Yaani nimetoka kwenye familia maskini sana. Nilishindwa kusoma. Kuna mdogo wangu anasoma. Kwa nini nisikomae? Ili kila jambo likae mahali pake. Namheshimu Husna, lakini kuna maisha baada ya kazi. Nikimwogopa Mungu na nikiwa nina hofu ya Mungu, naomba nimtaje hadharani kuwa Husna hakuwahi kunidhulumu, na wala sijasikia kuna mtu kadhulumiwa na Husna. Asante sana Fidhi. Asante na wewe pia. Mahojiano yale Husna alikuwa anayafuatilia moja kwa moja, alitabasamu moyoni mwake, akajisemea kumbe kuna binadamu anakumbuka fadhila. Nakushukuru Fidhi. Nilijua na wewe umekuwa kama Virat. Upande wa Restuta alikuwa yupo na baba yake tayari. Amani na upendo kutoka kwa ndugu zake vilimpa nguvu. Waliishi maisha mazuri sana, kwani familia ilikuwa na upendo wa ajabu. Ndipo Restuta akawa anajiuliza, kwa nini wazazi wake walitengana? Kwa nini kulikuwa kuna ugomvi kati ya familia ya baba yake na mama yake? Chanzo cha ugomvi wao ni nini na utaisha vipi? Alifanikiwa kutafakari, kisha aliamua kuchukua simu yake na kumpigia kaka yake. Restuta, uko wapi? Mbona kama unatafuta umekimbia? Umekimbia kwa mchumba wako nini? Nipo nyumbani. Mbona nyumbani wanakutafuta sana? Hebu niambie ukweli. Nimekwambia nipo nyumbani, unielewi? Ujue mzee wako Yakob alikuja mpaka huko nyumbani, akaanza kuleta fujo zake. Restuta wakati anaendelea kuongea na simu, mara alianza kusikia makelele. Nakwambia hivi, huyu binti yangu na wala sio bibi harusi. Nitafanya kile kinachowezekana mpaka binti yangu apate furaha. Sipo tayari kuvuruga maisha binti yangu. Huo una kichaa, tena una kichaa sana. Kichaa cha kwencho. Ndio maana nikakwambia, dada, umefanya kosa kuzao uende wazimu. Kweli kwa akili yako kabisa. Nimepata mchumba mwenye pesa, nyumba nzuri. Leo unamshoshi binti yako asiolewe kweli? Pesa, nyumba, gari na kila kitu havina umuhimu. Ndio maana hadi leo dada yako hana furaha, kwani aliyempenda hayuko naye. Sasa unataka uliomfanyia dada yako yamkute na mwanangu? Hilo never. Sasa unajifanya mjanje, ngoja nikuonyeshe. Sawa, lakini tambua binti yangu nampenda mpaka basi. Nashindwa kuelezea. Shemeji, nakuomba sana. Kuwa mbali mpaka pale tutakapotimiza ndoto zake. Usije ukamzuia kwa njia yoyote ile. Sawa, lakini tambua binti yangu nampenda mpaka basi. Nashindwa kuelezea. Yaani hivyo tu. Sikia nikwambie. Nakupa onyo. Naomba ukae mbali na binti yangu, narudia tena. Unajua unanijua vizuri kabisa. Unanielewa kwa undani sana jinsi nilivyo. Unajua akili yangu ilivyo. Tena akili yangu unajua ni ya ovyo. Najua kabisa. Unajua polisi kwangu ni jambo la kawaida. Kila kitu kitaenda kuwa sawa. Umeamua kunitisha? Nakutisha mimi? Nakutisha kwa akili yako? Umeona nakutisha? Subiri uone mchezo. Naingia ndani, nikitoka, nikikukuta, kuna mambo mawili yanaweza kukukuta: hospitali au mortuary. Nami kuna mawili yanaweza kunikuta: kukimbia au kwenda jela. Kweli mzee Lipumba aliingia ndani. Restuta alikuwa anachungulia ugomvi ule. Alijiuliza na maana mjomba wake amekuwa mkali, na ukali wake wote
anakimbia baba yake ambaye alionekana mpole, mcheshi, kipenzi cha watu, lakini kwa mara ya kwanza aliona mjomba wake akimkimbia, na mtu mwenyewe sasa anemkimbia ni babake Restuta. Kwanza alicheka sana, tena alicheka mpaka ndugu zake walimuuliza, dada, mbona unacheka kiasi hicho? Sijawahi kumuona mjomba akikimbia kiasi kile, lakini leo amekimbia kiasi kile, tena amekimbia, amemkimbia baba. Mbona anaonekana kama mpole? Wewe hujui tu huyo mtu anamuogopa kijiji kizima. Akiamua kuanzisha vanga, hakuna wa kumzuia. Ndio maana unaona mjomba anakimbia. Kwani anamjua vizuri tu? Hapana. Siwezi kuamini kama kweli baba ana ukorofi huo wa kufikia watu anamkimbia. Siwezi kuamini, wala sitokuja kuamini. Utakuja kuamini kwamba baba yako ni zaidi ya simba. Ni wiki ilikuwa imepita toka Isei kuitambulisha filamu yao sokoni. Ilipata mauzo makubwa sana, iliuza ndani hata nje ya nchi. Watu wengi walipenda sana, na kila kona ya mtaa kuna muda Usna alitaka kukata kabisa tamaa kabisa. Wakiwa hapo kwenye mji mdogo wa Kwafungo, Margaret alipata wazo na kulipeleka kwa Husna. Hivi Husna, hatuwezi kupata watu hata wa kawaida tu ukaandika story fulani hivi ukatoa kwenye movie huko tukiwa tunajiandaa na kufanya balaa kubwa, balaa zito, au unaonaje? Margaret, natamani iwe hivyo, lakini inaweza ikawa ndio sehemu ya kujichimbia kaburi wenyewe. Huo nafikiria itakuwaje kama tukitoa film alafu ikabuma sokoni? Ni kweli tutakuwa tumefeli sana, lakini kuna kipindi inabidi ujaribu. Hebu kusanya vijana wa huku alafu uwafundishe, na baada ya kuwaweka sawa, jaribu kufanya nao kazi, alafu kabla kuiachia pima upepo utakuwaje. Nimekuelewa Margaret, nitajaribu kufanya hivyo. Kesho yake asubuhi, matangazo yaliandaliwa kwamba watu wanaotaka kuigiza wanatakiwa kufika kwenye maeneo ya uwanja wa ushirika. Na kweli walibandika kila eneo la mji wa Kwafungo. Sehemu ya karibu Kwafungo, Mandera, Makole, Bagamoyo, Mbambara, Batini, bila kusahau Mabovu. Watu walikuwa ni wengi sana. Kazi ya mazoezi ilianza. Katika watu walioshiriki alikuwepo pamoja na Yohana. Walianza mazoezi kwa kuwa watu walikuwa wengi. Mchujo ulianza, hasa wale ambao walionekana wakiwa hawana serious na kazi, lakini wale ambao walikuwa wako serious na kazi waliendelea na mazoezi. Mazoezi yalikwenda kama inavyopaswa, na baada ya mchujo wa muda mwingi, Husna akaona asiwasahau wale wasanii wachanga aliowaacha mjini. Huku akiendelea na mazoezi, Husna alipata watu waliompa matumaini. Alianza kuona ubora wa Salome. Yohana pia alikuwa anafanya vizuri, akiwa na makaratasi mengi mezani, yote yalikuwa yameandikwa hadithi. Hakujua ni hadithi gani inayofaa kutokana na mazingira. Mara kwa bahati nzuri, Yohana alikuwa yuko pale. Alikuwa pamoja na Salome, walikuwa wametoka kwenye matembezi. E madam, bado hujalala? Usingizi unatoka wapi? Yanapo kuna story nyingi, lakini inahitaji moja tu iendane na mazingira ya huko. Samani kuingilia maongezi yenu, lakini kama utapenda, ndakupa story ambayo nilitamani kuigiza lakini sikuwa na uwezo. Kwako wewe na mimi nitakuwa poa sana. Yohana, ukiwa unataka kuongea, wewe unafikiria mwenzako anaumiza kichwa, na unakuja kuniumiza kichwa. Naomba uishie kwenye mipaka yako. Samani kwa kukwaza. Yohana aligeuka na kuondoka zake, na Salome alimuacha. Salome alimuacha pale Husna akiwa na tafakari ni story gani inaweza ikawa ina mvuto. Mpaka ikafika saa 9, bado alikuwa hajapata jibu. Alijikuta amepitwa na usingizi na kulala hapo hapo mpaka inafika asubuhi. Alipoamka alitazama mbele yake, akasoma hadithi iliyoandikwa Kipofu wa Mapenzi. Alitabasamu akajisemea moyoni, na hisi hii itakuwa story bora kuliko zote, na akaamua kumuita Margaret. Margaret alifika, lakini alikuwa pamoja na Yohana. Margaret, nimekuita wewe na sio Yohana. Najua hilo bosi, lakini na maana yangu kumuita mahali hapa. Haya, kumbuka tu nilokuitia na kutaka kujulisha kuwa nimepata story ambayo tunaweza tukacheza movie.
Naomba nipitie. Margaret alisoma na mwisho alimpatia Yohana. Yohana naye alisoma mwanzo mwisho na baada hapo alianza kumrudisha Margaret. Na Margaret alipokea na kumkabidhi Husna. Kisha akamuliza Yohana, "Umesoma vizuri story?" "Ndio." "Ina mapungufu?" "Ndio." Jambo la kusema ndio lilimpa hasira sana Husna. Akainuka na kuanza kufoka. "Yaani wewe mpumbavu, unajifanya mjuaji sana. Yaani kila kitu unajifanya unajua. Haya, hebu niambie mapungufu ya hiyo story. Yapo wapi? Niambie sasa." Husna aliongea kwa hasira na Margaret alikuwa mpole na alikuwa ametulia. "Madam, usiwe na hasira. Ngoja kwanza tunaweza tukapata kitu kilichokuwa bora. Haya, Yohana tuambie mapungufu." "Nilichosema mapungufu sio kama sio bora. Ni bora lakini kuna vitu vimepungua. Cha kwanza mazingira. Nikisoma story hii nilipenda nione kwenye nyumba fulani hivi za kifahari, magari, na kumekuwa kuna maisha fulani hivi mazuri. Alafu kuna maisha ya chini. Hicho ndicho nilichokiona. Lakini nikitazama story kama hii inahitaji mazingira haya kijijini. Na pia kama msanii yani utakuwa umeleta elimu kwa Tanzania walio wengi. Moja juu ya umuhimu wa choo na pia umuhimu wa kujilinda na malaria." Aliongea huku Margaret na Husna wakiwa wanamsikiliza. Nahisi hakuna sielewa. Basi siku mbili tatu maongezi ilianza kwa ajili ya movie hiyo. Na baada ya mwezi mmoja mabango ndani ya mji mdogo kwa fungu kwamba kulikuwa kuna uzinduzi wa filamu ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na watu wa kwa fungu. Moja ni kuona watu wengi kutoka kwao wakiwa kwenye movie hiyo, pilika pilika za hapa na pale. Tamasha hilo lilikuwa lipo on the rim. Watu wengine kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wakitazama sasa. Na ulifika ule wakati macho ya watu wote yakiwa kwenye TV wanatazama movie hiyo. Movie ilianza. Yalikuwa ni majira ya saa 4 hivi. Mzee Mazaki alikuwa amekaa kwenye kitanda cha mjukuu wake ambao kwa muda huo alikuwa ametoa neti na kulala bila neti. Yule babu alimkaribia mjukuu wake. "Wewe Mazaki, mbona umetoa neti niliyokuwekea?" "Babu, kuna joto sana, ndio maana nimeshusha neti." "Mjukuu wangu, hili joto ni mateso ya muda tu. Kama unaona joto ni bora, usijifunike shuka." Hakukuwa na maswali mengi. Na yule Mazak alifanya kama alivyoambiwa na babu yake. Siku inayofuata walikuwa wanacheza. Mara Mazak alikuwa na porini kujisaidia na aliporudi alifokiwa na babu yake. "Lakini babu, si wanasema kinyesi ni mbolea? Kwa mimi nimeongeza mbolea. Unajua mimi nikiwa nina akili chafu kuliko zako. Ngoja nikusimulie." Yule mzee alianza kusimulia enzi akiwa kijana ambaye alikuwa ni babu wa watoto watatu. Aliwalea watoto wake kwa vile alivyoelewa yeye. Kila akiambiwa ajenge choo ilikuwa ni ugomvi, akaambiwa ajifunze pia ilikuwa ni tabu. Hakuamini jambo la kuchimba choo. Bwana Afya alimuita kwa ajili ya mazungumzo, na Bwana Afya akamkumuliza Mazaka, "Bwana Mazaka, kwa nini uchimbi choo? Tatizo nini?" "Bwana Afya, wewe fanya yako, usitafute yangu. Kumbuka ni familia yangu, haikuhusu wewe. Lakini kwa nini usiandalie familia yako maisha mazuri? Hujampeleka mtoto yoyote shule. Kwa nini lakini? Kuna wakati gani? Yaani ngoja kwanza. Kuna tofauti gani kati ya mimi nisiyesoma na Jamari anayesoma mpaka chuo kikuu lakini yupo huko analima? Embu wache masiara, nahitaji uchimbe choo, sawa? Wewe ndio una kichaa. Unaniambia nichimbe choo alafu nipoteze mbolea. Mimi naweka mbolea kwenye shamba langu. Sitaki mbolea ipotee." "Mzee, mbona kuna mbolea nyingi? Embu achana na hiyo. Achana hiyo mada. Please, naomba badilika. Mimi na rangi nyekundu ya kijani. Nataka nikuambie, achana na familia yangu, sawa?" "Sawa, lakini tambua hii ni kwa faida yako. Embu nitolee upuzi wako." Mzee Mazake alirudi nyumbani huku akiwa na hasira sana. Sio mfanano, alipitiliza mpaka ndani na alimkuta mke wake amebeba mtoto.
Mtoto alikuwa analia sana na alipofika mke wake akamwambia tu, "Mume wangu, mtoto anahisi homa, tumpeleke hospitali maana ana joto sana." "Leo umeanza ukichia wako. Anaumwa, anaumwa. Mtoto karogwa huyo, tumpeleke kwa kipaku." Akaaguliwe kule. "Mume wangu, huyu anaonyesha kuwa anauma kali. Uende ikawa ni malaria. Unataka kujifanya daktari? Ulisomea wapi?" "Nasema hivi, mganga anakuja na kila jambo litakaa sehemu yake. Jiandae kwa kipaku. Haraka." Debora mkiwa mzee Mazak ilibidi tu akubaliane na mumewe. Waliongozana huku Mazak akiwa anaongea peke yake. Alifanya hivyo mpaka kwa mganga kipaku. "Karibuni, karibu. Mmefika kwa kikapu, wa kikapu. Mwamba wa miamba. Karibuni sana." "Asante sana mganga. Nilijua mtakuja, nilijua mtakuja. Mwana ukapigwa jina, yani jini msukule. Tena kapigwa na jirani yako. Ukileta utani tu, mwana unampoteza." Mazaki alimtazama mkewe. Akamwambia tu, "Si nilikwambia kuwa watu wa pale si wazuri. Umeona? Bila huruma wanataka kumchukua msukule mwanangu. Ngoja nitawaonyesha." Mkewe alimtazama mumeo kwa kionyesha kuwa alikubaliana naye. Maza akaendelea kumwambia mganga, "Sasa mganga, utanisaidiaje? Kwanza kunatakiwa mbuzi mkundu, sukari, mchele, nazi tatu, ubani, hudi, bila kusahau nywele za sehemu, yani swini semeje, nywele za sehemu alifariki miaka 10 iliyopita." "Sasa mganga, vyote kwangu vipesi, lakini hizo nywele za marehemu siwezi." "Sasa sikia, wacha shilingi 200,000. Kesho kila kitu utakikuta hapa." "Sawa mganga." Walirudi nyumbani huko. Debora akiwa haamini maneno ya yule mganga, alijaribu kumshawishi mume wake. "Jamani babe James, hebu tumpeleke mtoto hospitali na itakuwa ni malaria." "Jambo kama hilo alipo, mimi naamini mwanangu karogwa." Debora machozi ilimtoka na alijua kinachomsumbua mwanaye ni kile. Ilipofika asubuhi na mapema, Mazak pamoja na mkewe waliongozana mpaka kwa mganga, lakini kwa bahati mbaya mtoto alipoteza maisha wakiwa wanakwenda kwa mganga. Machozi mengi kwa Debora kumpoteza mwanaye, alilia sana kwani aliwapenda sana wanaye. Wengine walirudi nyumbani huku Mazak akiwa naamini kabisa mwanaye amechukuliwa msukule. Taratibu ya mazishi zilifanyika na mtoto Mazak aliwazuia. Aliwazuia kufanya chochote kile. Alichofanya, alihudhuria tu kwenye ule msiba. Mtoto Mazak alizikwa, alikuwa amepoteza mtoto wa pili na kubakiwa na wawili. Alibaki James na Salome huku akimpoteza Monica. Moyo ulimuuma sana. Debora alikuwa na uchungu kumpoteza mwanaye, lakini mumewe aliendelea kuamini kwamba kijana wao amerogwa. Alizidi kuendelea kwenda kwa waganga mbalimbali ili kujua kwamba kuna uwezekano kumrudisha Monica mara James. Kiukweli upande wa James alianza kabisa kuarisha. Aliarisha na kutapika. Mazak alijua huyu mtu anataka kumuangamiza na kuangamiza familia yake. Ndipo alipendelea kwenda kwa waganga, tena waganga mbalimbali. Mtoto aliendelea kuchoka. Watu wake pamoja na familia yake walijitahidi kumshawishi ampeleke mtoto hospitali, lakini yeye aligoma kwani aliamini kabisa mwanaye amerogwa. Na mwisho wa siku James naye alipoteza maisha. Watu walikuwa mle ndani walikuwa kimya, huku wale waliokuwa wanafuatilia moja kwa moja walizidi kuongezeka. Kuna mtu ambaye alitaka kupitwa, yani hakutaka kupitwa hata nukta. Alitaka kujua nini kitaendelea baada ya hiyo filamu walikuwa wanaiangalia kuishia pale. Watu walikuwa mlindani walikuwa kimya, huku wale walikuwa wanafuatilia moja kwa moja walizidi kuongezeka. Hakuna mtu ambaye alitaka kupitwa hata na nukta moja. Kila mmoja alitaka kujua nini kitaendelea, na baada ya muda pate tu ile endelea, huku kumbi ulikuwa kimya.
Baada ya James kufariki, minongono ilianza na yote ilikuwa ni ya kumlaumu Mazak kwamba yeye ndio chanzo mpaka watoto wake wanapoteza maisha. Watu walikuja msibani huku wakimuona Mazak kwamba ni mtu wa ajabu. Debora aliumia sana moyo wake. Moyo ulimuuma sana. Alijiuliza wazi wanae wote wamefariki kwa uzembe wa mume wake. Huwezi kupangua mazishi. Mazishi yalifanyika na siku saba ziliisha, mambo mengine yaliendelea, na baada ya muda ukawa kuna ugawaji wa vyandarua vyenye dawa. Mazak alikuwa ni mtu mwenye kuvipinga kama mtu mwenye umuhimu, navyo kweli kwa ukubwa wa familia yake alibahatika vyandarua viwili, yeye pamoja na mke wake, na watoto wao walitakiwa wapate kimoja. Mke wake alifurahi kwa kujua mume wake ameelimika. Chandarua kimoja kilifungwa kwa ajili ya kujikinga na mbu na kimoja waliweka akiba. Lakini maajabu, baada ya siku mbili Mazak alichukua chandarua kimoja na kona zake kuvua, yani alichukua neti ile na kona nayo kuvua. Majira ya jioni kabisa, Mazak alirudi huku akiwa ameshika kitoweo mkononi, huku akiwa na tabasamu la kutosha. Mke wake akamuuliza, mume wangu, mbona neti umeitoa? Ndiyo, nilikuwa nina hamu kweli na samaki, ndio nimeenda kuvua, sasa nimerudi na kitoweo. Mume wangu, chandarua unaenda kuvulia, kwa nini usiende kununua nyavu? Tatizo mke wangu, unaongea sana, una porojo nyingi. Yani unataka kusema nimekosea? Sio kidogo. Kwani hujui msimu wa masika unakaribia? Mbwa watakuwa wengi. Mbona ubadiliki mume wangu? Mwanamke una hila wewe, mwanamke una hila sana. Mimi nijua utanipokea kwa shangwe kwamba mume wangu umefanya jambo zuri. Leo hatuli mchunga. Lakini wapi? Naendelea kulaumiwa tu. Mazak, nimeanza kukuchoka mume wangu. Kwa tabia yako hii, nimechoka. Sema mwanamke unataka kunipanda kichwani. Kama umenichoka, ondoka. Siku hiyo iliisha hivyo, na kila mmoja alikuwa na hasira na mwenzake, na baada ya siku mbili mjadala ulikuwa mwingi sana. Lakini kutokana na ubishi wa Mazak, aligoma kuchimba choo kwa faida yake mwenyewe. Hakueleza umuhimu wa kufanya usafi kwake. Alijua ni kufua na kuoga, labda na kufagia, lakini jambo la kuchimba choo au kusafisha mazingira yanayomzunguka, jambo hilo halikuwepo. Aliamka asubuhi, alimkuta mke wake yuko bize akiwa anachimba shimo la kuhifadhia uchafu, lakini pia alikuwa anachimba shimo kwa ajili ya choo cha kwanza. Alipomuona mke wake, alimuona kabisa amechanganyikiwa kwa jambo la kijinga kama lile. Alijitahidi kumkataza, lakini mke wake aligoma. Mara siku mbili mbele, Salomina alianza kuugua homa. Kwa akili ya Mazak, alimwaza mganga wake, kwani yeye akili yake ndipo ilipolala. Alipanga mipango yake na tayari alimwandaa mke wake kwa ajili ya kwenda kwa mganga. Debora alifikiria sana, alifikiria akaona atakuwa mjinga, yani wanae wote wafi kwa ujinga. Akaona itakuwa busara sana kama atachukua uamuzi wa kuondoka eneo hilo. Alifanya uamuzi huo ili anusuru na kumwoa mwanaye. Baada ya kuondoka, Mazak alianza kumtafuta mkewe pamoja na mwanaye, tena bila mafanikio ya aina yoyote. Debora alikwenda mpaka kwa rafiki yake anaishi jirani, na walikwenda mpaka kituo cha afya. Alikuta Salomia na Marelia pamoja na magonjwa ya mlipuko. Alipatiwa tiba na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Huku Mazak naye hali ilibadilika, tumbo lilianza kumsumbua, homa za hapa na pale. Alijua kwamba amerogwa. Alianza kuzunguka huku na kule kwa kila mganga, lakini maradhi yalizidi kuongezeka siku baada ya siku. Na siku ya mwisho Mazak alikuwa hajiwezi. Wasamaria wema walikuja kumsaidia na kumpeleka kwenye hospitali ya wilaya na kupata matibabu. Alikutwa na malaria, upungufu wa damu na magonjwa mengine mengi. Alipatiwa matibabu na kurudi kwenye hali yake ya kawaida, na alipopona ndipo alipojiona kabisa mambo ya kutofauti. Alifikiria mwanzo, hakufikiria kwamba anaweza kaugua yeye. Alifikiria kila anayeumwa amerogwa. Alitamani kukutana na mkewe ikiwezekana aweze kumwomba msamaha. Baada ya kusimulia yule kijana ambaye jina lake linafanana, Mazak alibaki na shangaa, kwani ilikuwa ni jambo la kuzunisha sana, na ndio ilikuwa mwanzo wa yeye kubadilika baada ya miaka 20 kupita. Siku moja Mazak alikuwa amekaa, alimwona mkewe Debora akiwa amesimama na binti mmoja ambaye alikuwa ni mrembo sana. Debora alijua kuwa kwa akili ya mume wake ni lazima atamletea shida.
lakini cha ajabu Mazaki alipiga magoti na kumuomba mke wake msamaha huku machozi yakiwa yanamtoka. Debora, adhabu ulionipa kiukweli ni ndogo kuliko kosa langu. Naomba unisamehe mke wangu. Nimefanya makosa makubwa sana, lakini kukaa mbali na wewe zaidi ya miaka 20 imetosha. Mume wangu kumbe umeelimika sana eh? Na nilijua bado una mambo yako ya zamani. Nilijua wapi nilipokosea sasa. Nataka kurekebisha makosa niliyofanya mke wangu. Debora. Vipi mwanetu apeke Salome? Bado anaishi? Salome yupo hapo. Mazaki alinuka kwenye miguu ya mke wake na kumgeukia mwanaye akamwambia, "Je, nawe mwanangu umenisamehe?" Yule binti alimkumbatia baba yake huku akimwambia, "Baba, nafurahi kusikia kwamba umeelimika." Wakati wanaendelea pale, mara walikuja watu wa mazingira na kumpa zawadi mzee Mazaki. Naye mzee Mazaki alimkabidhi mke wake pamoja na mwanaye kwamba wapo pamoja na waliendelea na maisha mengine kabisa. Filamu ikawa imefika mwisho. Walikuwa kumbini si wao tu, bali hata wale walikuwa wanafuatilia moja kwa moja walijikuta wanapiga makofi kupongeza kile kilichofanyika. Pongezi nyingi zilienda kwa Yohana ambaye alicheza kama Mazaki pamoja na Margaret ambaye alicheza kama Debora. Kelele zilikuwa nyingi sana na pia hongera zilikuwa nyingi sana. Omar pamoja na Virat hawakuamini kilichotokea mpaka inafika asubuhi walikuwa wamefika nusu ya mauzo waliopata SO. Kilichotokea ilikuwa ni hivyo. Basi ilikuwa ni gumzo mjini. Kila mmoja alikuwa anazungumzia jambo moja tu. Hakuna aliyesema vibaya. Kuna makampuni aliwapongeza. Kwanza kulikuwa kuna msanii maarufu mmoja tu ambaye alikuwa ni Margaret. Husna kuamini kama kweli filamu hiyo imefanya vizuri kiasi hicho mpaka kuliteka soko la Afrika Mashariki ambapo mazoni hakuwa na mpinzani, lakini kutokana na kuwa na SO ndio alikuwa mpinzani wao. Tena walikuwa mpinzani wakubwa na wamefanikiwa kufunika. Husna alijikuta na moni aibu Yohana kwa nalimdharau sana, lakini kutokana na kumwamini Margaret ndio sababu ya yeye kumwamini. Alikuwa juu ya mlipe nini kwani ameirudisha ile ndoto yake ya muda mrefu kufanya makubwa kwenye soko la filamu. Tena bongo kabisa, alijua kabisa ajue mwambie nini. Alibaki kumtazama na utani hapa na pale uliendelea, hasa kwa Yohana ambapo walikuwa wanamuita baba Salome huku Margaret akimuita mama Salome. Hayo ndio yalikuwa maisha yao ndani ya kambi. Kwa kipindi kirefu sasa, Sara alibatika kupata ujauzito. Kidogo mapenzi aliyapata kutoka kwa mume wake na biashara yao ilizidi kukua. Ilikuwa taratibu mpaka wakajikuta wafanya biashara wakubwa. Siku moja akiwa amekaa, Sara akamuuliza mume wake, "Hivi mume wangu, unapenda mtoto wetu akizaliwa apewe jina gani?" "Mimi kama mimi napenda angeitwa Bahati." "Kwa nini Bahati?" "Ni jina hilo nimependa na nikaweka nadhiri kwa mtoto wangu akizaliwa nataka nimuite Bahati." "Umechagua jina zuri sana. Haukuwa mbali na mimi, lakini naona lako ni zuri zaidi. Kwani ungependa aitwe nani?" "Mimi nilipenda sana jina la Faraja." "Kwa nini?" "Yaani nahisi nitapata faraja pindi pale atakapozaliwa." "Sawa basi, yote yatakuwa majina yake." Yalikuwa ni maongezi mazuri kabisa wakiwa wanatembea na mazungumzo, mara simu iliita. Alipokea na kwa mwingine, alikuwa ni Restuta. "Niambie mke wangu." "Jamani mume, nina furaha." "Furaha nini tena?" "Leo ndo nimepata nafasi ya kujiunga na chuo." "Nilikwambia una nafasi ya upendeleo." "Haya, si unaona? Ujue sikuamini kwamba baba anaweza kunifanyia jambo kubwa kama hili." "Sawa. Sawa bana mke wangu. Ongea na mke mwenzako." Abel alimpa simu Sara. Aliongea na Restuta. Sara alimpongeza na kuongea naye vizuri tu. "Niambie mke mwenza, nina la kusema na hiyo furaha ya kuanza masomo ya chuo." "Hongera sana mke mwenza, nami nafurahi sana kukuona ukiwa kwenye furaha. Nami nashukuru kwa kuipigania sana. Nashukuru umenipigania na kutakia maisha mema wewe na kaka yangu, na yani sijui nisemeje. Nataka tu nyoyo zenu zifunguke mzaliwe upya." "Nami natamani iwe hivyo." Waliongea mengi na kufika mwisho alifika mwisho na kukata simu. Na baada ya kukata simu, mara mlango uligongwa. Abel alikwenda kufungua. Mbele ya macho yake aligongana na baba yake. "Shikamo baba." "Kama ni mali chukua wewe." "Mbona kuwa mkali, tatizo nini?"
kwa tatizo ulijui, ina maana umeamua kuondoka nyumbani ili uje uishi maisha haya ya kijinga, tena kijinga kabisa. Baba mali zako hazinihusu kabisa, yani hazihusiani na mimi. Endelea na maisha yako, mimi ngoja nitafute mali zangu na naamini nitapata. Kwani ilikuwaje mpaka ukapata? Na mamako yuko wapi? Sijui. Huyu mama yako anataka kuchezea akili yangu. Ajui kama mimi mwenyewe sina akili. Kwa tatizo nini? Mpaka sasa hivi atakuwa yuko wapi? Maswali hayo utakiwa muulize mama, inabidi umuulize mama mdogo. Ama kuuliza sasa umeanza kuchanganyikiwa. Mimi ni kitu gani kinanifanya nisimuulize wakati ni mke wangu? Alikuwa mke wako, lakini kwa sasa hivi sio mke wako. Si ulienda Dar es Salaam, kipi kilichokurudisha mzee? Na pia kuna taarifa ya kuwa mama karibuni anaolewa. Unasema nini? Na kuuliza unasema nini wewe mpumbavu? Sababu hapo nimekosea wapi? Nimekupa taarifa tu. Kwani ndio yeye ndo anaolewa? Au vipi? Nakwambia hivi, hakuna mwanaume ambaye atajaribu kukaa karibu na mke wangu. Lakini baba wewe umeoa? Ndio nimeoa. Kwani kuna shida gani mwanaume kuwa na wake wawili? Lakini ni mwiko mwanamke mmoja kuwa na wanaume wawili. Na huyu anayejifanya mwanaume, nitakuja kumfanyia jambo baya ambalo hatokuja kulisahau maishani mwake. Aliongea kwa kiondoka, kweli alikuwa anaonyesha hasira kuliko kawaida mpaka mwanae akabaki anacheka. Mzee Yakob alirudi nyumbani akiwa mwenye hasira sana. Alimkuta mke wake akiwa anaongea na simu. Usijali mpenzi wangu, mimi ni wako. Unajua nakupenda sana. Unajua nipo tayari kufanya jambo lolote lile ili nisikupoteze. Hebu kata simu, maana mzee anakuja. Jambo lilimpa wasiwasi kidogo, akamuuliza mkewe. Aya, unaongea na nani? Ni binamu yangu, mbona unaongea kama mpenzi wako? Ina maana uniamini? Na kuamini sana lakini. Lakini nini? Tufanye maisha. Alafu usipeni mambo yako ya kijinga sawa? Kama umenichoka nirudishe nyumbani kwetu. Nisamehe basi. Nimekuambia kabisa nimekupenda, lakini bado wewe unampenda mke wako. Ndio maana unanisumbua hapa. Lakini mke wangu, si nimekuomba msamaha, na pia kuanzia leo inabidi yani tuamie mjini kwenye mali zetu. Hebu niache kwanza nifikirie, nitakupa majibu mazuri kesho asubuhi. Sawa, nimekuelewa. Walimaliza mazungumzo yao na mzee Yakobo alielekea chumbani kwa ajili ya kwenda kulala na kumwacha mke wake akiwa anatazama runinga. Kiufupi, mzee Yakobo alikuwa ameshikwa nyota. Yaani vile alivyokuwa anampelekesha mama Abeli, basi ndivyo alivyokuwa anapelekeshwa na mke wake mpya. Mke huyo aliitwa Mary. Kiufupi, Mary akumpenda kabisa mzee Yakobo. Mary alimpenda kijana mmoja alijulikana kwa jina la Kidofia. Moyo wake ndio ulikuwa umetulia, lakini kutokana na mzee Yakobo ana pesa, aliolewa kwa lengo la kuja kuchuma pesa tu, na ukishazipata basi anarudiana na mpenzi wake na kumwacha yule. Walijitahidi sana kumpa Mary kila alichokitaka ili tu mke wake aumie, lakini cha ajabu, mama Abery alikuwa busy na biashara zake na tayari alikuwa ameshaanza kuota mbawa. Baada ya kupata taarifa ya kwenda kuanza maisha jijini Dar es Salaam, aliamua kumpigia mpenzi wake Kidofia, na aliamua kumpigia simu kumpa taarifa. Simu iliita na upande wa pili akajaribu, akapokea. Mary, mbona usiku, tatizo nini? Kido, kuna huyu mzee ameniambia kitu. Jambo gani hilo? Huyu mzee anataka tukaishi mjini. Mjini? Mjini wapi? Da. Yes. Sasa hapo kuwa makini, ndio unaenda kwa utajiri, kwani huko ndiko mali za huyo mzee zipo. Na kwa kuwa hawana maelewano mazuri na mwanae, hapo ndipo pa kuchukua hizi mali. Akija kushtuka tayari amelia. Na kuamini ndo maana nakupenda. Yalikuwa ni maongezi baina ya Mary na mpenzi wake Kidofia. Moyo ulimuuma, chuki iliongezeka. Kiukweli alikuwa kama nyoka mwenye sumu kali ambayo anataka kuitoa. Hakutaka kumwona Yohana akiwa amesimama, lakini jambo la kumwona Yohana kwenye filamu ambayo ndio filamu bora kwa muda huo, jambo hilo lilimuuma sana. Aliona halipo sawa, aliona kabisa afikirie njia gani ya kumchafua ili watu wamchukie. Alikuwa amekaa na mume wake wanapata chakula cha jioni, akaamua kumwambia mume wake Doro. Baba Solomon, hivi unaionaje filamu ya Najutia Maamuzi Yangu? Ni filamu nzuri, nimeipenda. Ina maana umefurahia mafanikio ya Yohana? Hebu niambie ukweli, wewe na Yohana kuna kitu gani kati yenu? Kwa nini umeniuliza hivyo? Ukiona watu wanachukiana kiasi hicho, ujue kuna sababu.
Mbona mimi na maexi zangu tunaishi vizuri tu? Hatugombani na wala hatuchukiani. Kwa nini wewe unamchukia Yohana kiasi hicho? Kosa gani kakufanyia mpaka unamlipa hivi? Kumbuka usimchukie mtu ambaye aliwahi kukupa furaha. Kwa safari hii sipotezi pesa yangu kijinga. Nipo pamoja na Yohana, nami pia ni shabiki yake. Lakini kumbuka mimi ni mke wako na yule ni adui yangu. Kwa nini usimsupporti mke wako? Unamsupporti adui yake. Ukiniambia kwa nini unamchukia Yohana, nitakusupporti hata kama kumwangamiza. Lakini bila hivyo kamwe siwezi kukusupporti kwa njia yote ile. Doro alishuhudia kumuona mume wake akiamka kwenda meza ya chakula na kuingia chumbani kwa ajili ya kulala. Doro hakuridhia kabisa. Hakupenda kumuona Yohana kwenye mafanikio. Ilo jambo hakulitaka kabisa. Kitu kilichomuuma sana, yani kila kukicha ndo ilizidi kuwa bora. Hasa pale alipocheza filamu ya pili iliyokuwa kwa jina la Mtanzaji. Alifanya kazi nzuri sana. Sasa huko ilikuwa alikuwa na Monica. Huko alikuwa akiwa adui Margaret. Watu walipenda sana jambo hilo. Lilimkosesha amani. Doro ilikuwa kila siku anatafakari ni njia gani ya kumchafua, lakini jibu lilikosa. Akabaki na chuki zake tu, lakini akapata wazo kwa kuwa Majengo yupo kijijini, aliamua kumpa pesa ya uzaji wa madawa ya kulevya ili mradi tu achafuliwe. Kweli msako ulifanywa na jeshi la polisi, walikuta madawa ya kulevya kwenye nyumba ya Majengo. Majengo mwenyewe alibaki na shangaa tu. Hakutegemea kwamba atakuja kukamatwa na polisi kwa tuhuma za uzaji wa madawa ya kulevya. Hapakuwa na mswali mtume wala nini. Walimchukua moja kwa moja na kumpeleka rumande. Huku mjini tayari walikuwa hapo kambini wakiwa wanafanya mazoezi ya filamu, tena filamu yao mpya. Mara simu iliita. Kwa kuwa alikuwa kwenye mazoezi aliacha tu iite, lakini yule mtu alirudia mara kwa mara mpaka akaona inaweza kuwa ni simu muhimu kweli. Kuangalia, alikuwa ni mchumba wa Majengo, Ana. Alipokea simu. Nambe shemu. Shemu kusio kwema. Ana aliongea kwa na hema juu juu, jambo lililomtisha sana Yohana. Akamkuuliza, shemu kuna nini? Wamemkamata Majengo eti na kesi ya uuzaji wa madawa ya kulevya, na ninavyoongea nawe sasa hivi Majengo tayari kwa mahabusu. Usijali shemu, kila jambo litakaa mahala pake. Haya sasa, mambo ndio yamekuwa hivyo. Chuki juu ya chuki. Wanasemaga kwamba kuachana isiyo ugomvi, lakini kwa Doro ni tofauti. Nini hatima ya watu wote hawa? Kama ulivyo na maswali na mimi nina maswali. Kupata majibu ya maswali yetu, tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Kifo cha Moyo Wangu. Usisahau, msimulizi wako anaitwa Karen Steve, ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine tena. Bye.